Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Ni kwa mara nyingine tena unaendelea kutegea sikio idhaa Kiswahili inapatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 25 na pia katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika kipindi kizuri cha mafundisho makuu ya Biblia. Leo tena utaweza kusikiza mada isemayo amani katika kulikabili kaburi. Utakuwa naye mchungaji Winda Malagila akiwa katika sehemu ya kwanza. Lakini utafungulia matangazo kwa muda tena ni mashujaa wa Yesu wanakuja na kusema kwamba je, wahitaji wokovu leo? Oh, yeah.
Asante sana mashujaa wa Yesu kutoka hapa mkoani Morogoro. Mmoja kwa mmoja pendwa msikilizaji, nipende kukaribisha katika kipindi kizuri cha mafundisho makuu ya Biblia. Somo letu la leo linasema amani katika kulikabili kaburi. Amani katika kulikabili kaburi. Mwaka ule wa 1956, Kongo Ubelgiji ilinaswa na shida kubwa ya vita ya wenyewe kwa wenyewe. Hospitali ya Paulo Kasson ilichukuliwa na waasi. Waajiliwa wengi wa hospitali hiyo waliuawa kutokana na ile vita ya wenyewe kwa wenyewe. Inasikitisha kwamba pia huyu daktari Paulo alikuwa mmojawapo ya watu ambao waliuawa. Wakati mwili wake ulipokutwa siku chache baada ya mauaji ya kikatili, kulikuwa na agano jipya ndani ya koti lake. Na katika zile kurasa zake za agano jipya, daktari alikuwa ameandika tarehe ambayo ilikuwa ni siku moja tu kabla ya kuuawa kwake. Daktari huyu ambaye alikuwa anafanya kazi zake vizuri aliandika maneno haya kabla ya siku moja ya kufa kwake. Walipochukua ile agano jipya katika lile koti lake, walikuta ameandika maneno haya kwamba amani usoni pa mazingira mabaya kuliko yote, amani katika kuikabili mauti. Rafiki, aliandika amani usoni pa mazingira yote, na amani katika kulikabili mauti. Sasa ni nini kilichompa daktari huyu amani ya namna hiyo? Unajua rafiki, inawezekana kwetu kuwa na amani ya ajabu kiasi hiki wakati tunakabiliana na mauti? Je, unaweza ukawa na amani kiasi hiki wakati unakabiliana na mauti? Wakati unalikabili kaburi mbele yako, unaweza ukawa na amani kiasi hicho? Lakini pia ni kitu gani kinaweza kuzuia tusisambaratike wakati mauti inapotufika? Hayo ni maswali mawili muhimu ambayo tutaendelea kuyaangalia katika somo letu la leo. Unajua dunia leo imefika wakati watu wamepoteza matumaini. Imefika wakati habari ya mauti imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wa Mungu katika kizazi hiki. Tumepoteza amani, na ndio maana muda wetu mwingi tunautumia kufikiri kwamba hata ndugu zetu wanapokuwa wamefariki au wamekufa, tumeendelea kuingiwa na hofu tukifikiri kwamba hawajafa. Sasa amani inatafutwa ya jinsi gani tunaweza tukakabiliana na mauti. Lakini pia familia nyingi, baada ya misiba mingi, familia zimesambaratika. Baba amesambaratika, koo zimesambaratika, mama amesambaratika, hata watoto wamesambaratika. Kwa sababu tu watu wamekoswa amani ya namna gani watakavyoweza kukabiliana na mauti. Ndugu msikilizaji, fatana na mimi katika kipindi hiki kizuri, tunakwenda kujifunza na kuangalia hiyo misambaratiko inatokea wapi, na ni nani aliyesababisha misambaratiko hiyo, na ni neno lipi ambalo lilifanya watu waweze kusambaratika. Na hata vifo vinapotokea, amani inakosekana, matokeo yake sasa, badala ya kutokuwepo na furaha na kuendelea tu kushukuru, watu wanatawanyika na kutokuelewana. Wengine mauti inapokuwa inafika, watu wamekwenda yumkini kwa waganga, wamekwenda yumkini kwa watu wenye pepo, wakijaribu kutafuta namna ya kuweza kurejesha wale wapendwa wao ambao walikuwa wamelala. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ni kitu ambacho tunahitaji tukiangalie kwa ukaribu leo, na ni kitu ambacho tunahitaji tuweze kukizungumzia na tuone Biblia inatuambia nini. Biblia inasema nini juu ya mauti? Yesu anasema nini juu ya mauti?
Yesu ananiambia nini na anakuambia nini ndugu msikilizaji kwa habari ya mauti? Unajua ni kitu gani hasa kinachotokea mtu anapokufa? Je, ni mbingu au ni mauti? Hilo ni swali tunajiuliza. Au hakuna kitu chochote? Unajua kile kinachotokea ndani ya mwili halisi, lakini yu wapi mtu huyo aliyekufa? Hayo ni maswali ambayo tunaendelea kujiuliza tunapokuwa tukikutana na mauti. Watu wanapokufa, je, wanakoma kabisa kuwepo au huendelea kuishi mahala fulani? Hayo yameendelea kuwa maswali ambayo tumeendelea kujiuliza katika kizazi hiki. Na maswali hayo yamefika mahala yakatukosesha amani. Maswali hayo yamefika mahala, imefika muda tumejawa na hofu. Tumekosa ujasiri wa kuweza kukabiliana na mauti. Unajua rafiki, maumivu ya mauti yanachoma kabisa kiasi ambacho tunataka kufika wakati tunataabika kabisa. Na inafika wakati kwamba ni lazima kuna namna wale ambao tumewapenda hawaendi kabisa kabulini, kwa sababu tu kifo kinachoma mioyo yetu. Na hata imefika mahala tunaamini kwamba wale wapendwa wetu hawaendi kabulini, ni kwa sababu tu ya maumivu tunayoyapata. Inafika mahala tunaamini kwamba hawa wapendwa wetu wanapokufa kuna mahala fulani wanakwenda kukaa. Yumkini hilo limefika mahala likaonekana kutuletea faraja, maana inafika muda tunaona kana kwamba wapendwa hawa hawajafa bado. Ndugu rafiki, inashangaza na inasikitisha. Kwa msisitizo, sauti zimekuwa zikisikika zikituhakikishia ya kwamba haya yote ni ya kweli na yanawezekana. Kwa hiyo leo tunaendelea kuangalia masomo haya. Somo hili ni somo la pekee. Ni somo ambalo ukifuatana pamoja nami laweza likakupatia amani unapokuwa ukikabiliana na mauti. Somo hili laweza hata mimi kunipatia amani ninapokabiliana na mauti. Unajua rafiki, Biblia inalo la kusema juu ya namna gani unaweza ukapata amani unapolikabili kaburi. Sasa juu ya wapendwa wetu ni wapi wanatunzwa? Biblia inaweza ikatueleza kwamba je, wapendwa wetu wanaolala ni wapi wanatunzwa? Ni wapi wanafichwa? Ni wapi wanahifadhiwa? Yesu alipokufa, mwili wake uliwekwa kaburini. Tena katika kaburi lile la Yusufu. Na yule gavana wa Kirumi alileta walinzi wakaweza kulilinda lile kaburi. Napenda nikwambie rafiki, na ilikuwa ni ile siku ya Jumapili alfajiri na mapema, Yesu aliondoka akafufuka kutoka katika wafu na akaondoka katika kaburi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kuliangalia kwa makini na kulitafakari kwa kina. Kwamba je, ndugu yangu niliyempenda anapokuwa amelala mauti ni wapi anatunzwa? Nimekuambia ndugu msikilizaji, Biblia inalojibu. Biblia inayo majibu kwamba mpendo wako aliyelala, kama ni baba, kama ni mama yako ulimpenda, kama ni mume wako, kama ni mke wako, kama ni mtoto wako uliyempenda, je, alipolala au alipofikwa na mauti ni wapi alipo mpaka sasa? Katika kile kitabu cha Ufunuo 1 na lile fungu la 18, Ufunuo 1 na lile fungu la 18, Biblia inaandika maneno haya na kusema maneno haya mazuri ambayo tunahitaji tuangalie. Funuo 1 na lile fungu la 18, Biblia inaandika, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa. Hayo ni maneno ambayo Yesu anazungumuza. Alikuwa amekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, amina.
nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ndugu msikilizaji, Yesu anasema alikuwa amekufa, na katika kufa kwake tazama yuko hai milele na milele. Na maana ni yeye aliyeweza kushinda mauti, na ni yeye aliyefufuka kutoka katika wafu. Na ndio maana kwa sababu ya uwezo wa Yesu Kristo alionao, anatupatia faraja kwamba yeye ndiye anafunguo za mauti. Na si funguo za mauti tu, yeye pia anafunguo za kuzimu, anafunguo za kaburi, anafunguo za kaburi ambalo mpendwa wako, rafiki yako, mme wako, mama yako, mke wako uliyempenda, mtoto wako uliyempenda, Yesu anafunguo za kule ambako mtoto huyo na mpendwa wako aliweza kuzikwa. Lakini ndugu rafiki na unayesikiliza kipindi hiki, lakini ni muda wa kufuata na kuelewa Biblia. Ni muda wa kutafuta Biblia inasema nini. Ni muda wa kuhakikisha kwamba tunarudi katika kutembea katika Biblia ili tuweze kufika nyumbani. Maana kwa kubadilisha ramani ya Biblia na kubadilisha kila ambacho Mungu ametuahidi, sisi ambao tumekubali kumfuata Kristo na kuamini kwamba alikufa na akafufuka kutoka katika wafu, ni muda ambao sasa ni wa kufuatilia Biblia ili tuweze kupata amani tunapokabiliana na mauti. Ili niweze kupata amani ninapokabiliana na kaburi. Sikiliza rafiki, Biblia inachosema kwa habari ya kifo. Sikiliza Biblia inachosema kwa habari ya kaburi. Katika Mwanzo 2 na lile fungu la 16 na 17, Biblia inaandika, anza kufuatana pamoja nami katika kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ile 2 na lile fungu la 16, Biblia inaandika maneno haya: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Biblia imeendelea kueleza na kutuonyesha kwamba hakika baada ya mwanadamu kukosea ramani ya kila ambacho Mungu alimwelekeza, baada ya mwanadamu huyu kushawishiwa na kufika mahala akaacha ramani na maelekezo ya Mungu ya kuendelea kuishi milele, hakika Mungu akamwambia, endapo utakosea ramani hii na kwenda kula katika ule mti, hakika utakufa. Lakini sikia, katika kile kitabu cha Mwanzo 3, ni kitabu ambacho mimi kinanitia huzuni. Ni kitabu ambacho ninaposoma katika sura hiyo ninapata uchungu. Maana Ibilisi aliyetupwa katikati ya nchi alifika wakati akabadilisha kila ambacho Mungu anachokisema. Kwa Biblia inaendelea kutuambia habari ya mauti. Biblia inaendelea kutueleza habari ya kifo. Sikiliza rafiki, katika Mwanzo 3 na lile fungu la 4, nyoka akamwambia, unajua ukianzia lile fungu la 3, wakati nyoka anasemezana na huyu mwanadamu, anasemezana na Hawa, nyoka alikoti maelezo ya Mungu. Na nyoka alielewa kabisa kwamba huyu mtu akila lile tunda hakika atafanana na Mungu. Na ni kweli katika Biblia imeonyesha kwamba huyu mtu alifanana na Mungu. Kufananaje? Kwa kujua mema na mabaya. Sikiliza, baada ya mazungumzo hayo, lile fungu la 4 la Mwanzo 3 linasomeka hivi: nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hebu sikiliza, zikatokea hakika mbili.
Mungu akasema hakika mtakufa katika ile Mwanzo mbili na lile fungu la 17 kwamba kama mtakula hakika mtakufa. Shetani naye anamwambia Hawa hakika hamtakufa. Sasa matumaini yalianza kupotea na hatima ya mwanadamu katika mauti ikaanza kuonekana baada tu ya ibilisi kumtamkia kwamba hakika hamtakufa. Ndugu msikilizaji, huu ulikuwa ni uongo ambao ibilisi aliupanda katikati ya mwanadamu. Uongo wa kwanza ambao ulifanya mwanadamu leo ameshindwa namna gani awe na ujasiri wa kukabiliana na mauti. Na wengi leo tumefika mahala sasa kwa sababu ya hofu na kutokuamini kwamba ndugu zetu wamekufa, tumerudi katika ile hakika ya shetani hamtakufa. Na ndio maana imefika mahala tumeshindwa kuamini na kupata amani kwamba ndugu zetu wanakufa. Lile fungu la 22 la Mwanzo 3 Biblia inaandika inasema, fungu la 22 la Mwanzo 3. Sikiliza rafiki. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Mungu anaonyesha kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asija akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Maana hiyo ilikuwa ni tangazo la kuthibitisha kwamba hakika watakufa. Na shetani alichukua kipengele ambacho wakati mwingine amevitumia ili kuhakikisha kwamba anaweza akatuteka. Na leo hakika utakufa imeendelea kuzunguka katikati ya maisha ya wanadamu. Yawezekana kuwa na maoni mbalimbali. Ukawa na changamoto, unaweza kuwasiliana nasi kupitia anwani hapa ifuatayo: Radio Adventist Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni kama zifuatazo: simu za kiganjani namba 0767 506882 au 0784297297. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kupitia Facebook kwa jina la AWR Tanzania. Mimi ni mjoli wako, mtakasiji wako, Fan Mwana Watanda, kutakia baraka za Bwana, lakini uweze kubarikiwa na kusema kwamba Bwana ninakuomba. Ni kutoka kwa Kipera SD Choir kutoka jijini Dar es Salaam. Nakuomba niumbie moyo safi nikutumikie siku zote, ukae ndani yangu uishi kwangu unitakase. Nakuomba niumbie moyo safi nikutumikie siku zote, ukae ndani yangu uishi kwangu unitakase. Nasema dunia yatakwisha nikimbika juu. Leo nasema dunia kwa heri na kwenda nyumbani kwa Baba. Yatakwisha, yatakwisha nikimbika juu. Yatakwisha, yatakwisha nikimbika juu. Nimeona yote kuwa
Ooh.